Sisi wa cha Pemba. Meya huyo mjua kilesi akiwa amefuatana na ujumbe wa watu sita kutoka Italy. Ametoa kauli hiyo wakati akitembelea hospitali ya Chake Chake, akiwa katika ziara yake ya wiki moja kuangalia mafanikio ya miradi yao inafadhiliwa na mjua kilesi kupitia udugu alionao kati ya mji huo na mji wa Chake Chake. Wakati wa huo Meya Mocha ametembelea skuli ya maandalizi Madumbu na kuahidi kutoa msaada wa tangi na pampu za maji ili kuondosha tatizo la upatikanaji wa maji kwa wanafunzi pale maji yanapofungwa. Cerchiamo di fare le cose con umiltà e senza pensare di riuscire a cambiare il mondo, non spetta a noi farlo. We try to do little things with humility and we don't think that we are able to change the world, but we apply in a smaller situation. Katika ziara hiyo Meya Mocha ametembelea kliniki ya mama na watoto Gombani pamoja na kituo cha afya Pujini, vitu ambavyo vimefadhiliwa kupitia wao na kusifia hatua za utoaji wa huduma katika vitu hivyo. We have this service, mother and child services, that will provide care for the children, measuring weight for malnutrition and so forth, providing vaccination and things like that, measuring the mama, the pregnant woman, and prepare for the things like that. Nikiripoti ni Rai Ahmad, ZBC.